Bwana asifiwe watu wa Mungu. Leo tuangalie matendo ya Kikristo ambayo ni makosa ya jinai nchini Saudi Arabia. Ufalme wa Saudi Arabia ni falme ya Kiislamu ambapo dhehebu la Sunni ni dini rasmi ya taifa ambayo inatekeleza utawala wa Sharia ambapo wasio waislamu hawaruhusiwi kuwa na uraia wa Saudia. Inakadiriwa kuwa Wakristo milioni 1.8 wenye uraia wa Ufilipino, Kanada, Marekani, New Zealand, Australia, Italia, Ugiriki na nchi nyingine wapo nchini humo wakifanya kazi. Wakristo wameripotiwa kupata ubaguzi mkubwa ikiwemo wageni waliozaliwa nje ya nchi hiyo na wenyeji waliobadili dini. Saudi Arabia inaruhusu Wakristo kuingia nchini kwa ajili ya kufanya kazi na utalii na haiwaruhusu kufanya ibada kwa uwazi. Polisi wa kidini au Mutawwa'in ni taasisi ya serikali na mwenyekiti wake ana hadhi ya waziri. Kamati hii inatuma watu walio na wasio na silaha katika maeneo ya umma kuhakikisha kuwa raia wa Saudia wanafanya na wafanyakazi wa kigeni waishio nchini humo wanafuata miiko ya Kiislamu. Kuna baadhi ya mambo ambayo Wakristo katika nchi nyingi wanafanya na hayasabiki kama ni makosa ya jinai. Lakini kwa Saudi Arabia makosa mambo hayo yanahesabika kuwa ni makosa ya jinai na yanaweza kusababisha adhabu mbalimbali ikiwemo kifo. Sasa tuangalie mambo yanayosababisha adhabu zisizo za kifo. Ni mambo kama matano. Ya kwanza ni kuonyesha alama za Kikristo katika umma, kwa mfano mtu kuvaa rozari ambayo inaonyesha msalaba. Kitu cha pili ni usambazaji wa vifaa vya Kikristo kama vile Biblia au tenzi za rohoni. Tatu ni matumizi ya nyama na bidhaa za nguruwe. Ya nne ni Wakristo hawaruhusiwi kuingia katika miji ya Maka na Madina. Kwa hiyo kwenda miji ya Maka na Madina kwa Mkristo ni kosa la jinai. Na matano ni kuendesha ibada katika sehemu ya wazi ikiwemo uinjilisti. Kwa hiyo ukifanya uinjilisti nchini Saudi Arabia ni kinyume cha sheria yao. Sasa tuangalie hayo ni makosa ambayo mtu akifanya atapata adhabu lakini sio adhabu za kifo. Sasa tuangalie makosa ambayo ukifanya Saudi Arabia itasababisha adhabu ya kifo. Kosa la kwanza ni ukengeufu au kwa Kiingereza unaita apostasy. Makosa yafuatayo yanahesabika kama ni ukengeufu. Kwanza ni kubadili dini kwa Muislamu kuwa Mkristo au dini nyingine. Kosa hili linasamehewa kwa muhusika kurejea kwenye Uislamu. Yaani wewe ukiwa Muislamu alafu ukasema nabadili dini na kuwa Mkristo au labda nasema ninaokoka, basi wewe adhabu yako ni kifo. Lakini ukienda mahakamani unaweza kupewa muda kwamba ukane wewe Ukristo wako ili uwe Muislamu. Hapo utasamehewa hiyo kosa. Au watoto waliozaliwa na wazazi Waislamu ambao kisheria wanahesabika kama ni Waislamu, wakibadili dini kutoka Uislamu kwenda dini nyingine wanahesabiwa kuwa wakengeofu na hivyo kuadhibiwa kifo. Kwa mfano, labda wewe sio raia wa Saudi Arabia, umeenda pale Saudi Arabia, una watoto wako, wewe ni Muislamu na watoto wako umezaa, kwa watu wako wote unaozaa wale wanahesabika kuwa ni Waislamu. Kwa watoto wakibadili wakasema sisi ni Wakristo hata kama sio raia wa Saudi Arabia, pia ni kosa na pia inaweza kusababisha wale watoto wakapata adhabu ya kifo, wakauliwa, wakafanywa execution, yani wakachinjwa. Ndio adhabu hiyo ya Saudi Arabia. Kosa la pili mbali na ukengeufu ni kufuru au blasphemy. Kwa kuna matendo ambayo ukifanya basi yanahesabika kama ni kufuru. Nayo adhabu yake ya mwisho ni adhabu ya kifo. Kwanza ni kuvaa nguo au fulana yenye kumtaja Yesu kuwa ni Mungu au kusema hivyo. Kwa kule Saudi Arabia, mfano umevaa t-shirt yako imeandikwa Yesu ni Mungu kupita mtaani, au labda ukasema Yesu ndio aliyetuumba, wewe kwa kweli utajikuta katika utashtakiwa kena mahakamani, adhabu yake ni kifo. Kitu kingine ni kuitukana Qur'ani. Kitu kingine ni kutukana Uislamu na vile vile kumtukana Mtume Muhammad. Ukifanya hivyo utahesabika kama umefanya kufuru na vile vile basi adhabu yake ni adhabu ya kifo. Tuone baadhi ya watu ambao walipata adhabu ya kifo nchini Saudi Arabia kutokana na makosa ya ukengeufu na kufuru. Kwanza ni mtu anaitwa Sadiq Abdul Karim. Ni Sadiq Abdul Karim Malala, tarehe 3 Septemba 1992. Mwingine ni Al-Mutif ambaye adhabu yake ilitokea mwaka 1000 maamini hukumu yake ilitokea mwaka 2010. Mwingine ni Al-Shamri ambayo adhabu yake ilitokea February 2015. Kwa hiyo kama ni Mkristo umeokoka unaenda Saudi Arabia, basi hakikisha basi unakuwa makini na
unakuwa makini na mambo mbalimbali. Especially mambo ambayo mengine unaweza kuyafanya hapa ukiwa Tanzania au ukiwa nchi nyingine ambayo haihesabiki kama ni kosa la jinai, lakini kwa Saudi Arabia ni kosa ambalo linaweza likakuharimu maisha yako. Sisemi kwamba usihubiri kule Saudi Arabia, wanaruhusu ibada, watu wanaruhusiwa kufanya ibada ambao sio Waislamu, nikimaanisha Wakristo, lakini ufanya hivyo ukiwa katika faraga. Hadi hapo niseme kwamba Mungu awabariki. Kama una ambacho umejifunza, basi naomba comment hapo chini. Na lakini wewe ni labda ni Mkristo unaishi kwa Saudi Arabia, unapitia changamoto mbalimbali, naomba basi comment hapo chini tuweze kujifunza. Mungu akubariki sana. Tanzania Gospel Network, Outgen Global, ubarikiwe.